Kwa majina mimi naitwa Frederick Mwanza, natoka maeneo ya Butere. Na jambo la kwanza ni kwa na furaha kubwa kwa kupata chance. Labda Freddy, kuna miaka mingapi? I'm 45 years. Yeah. Na niko na furaha sana kupata chance ya kuweza kufanya mtihani mwaka huu wa 2023. Mimi nimekuwa mchungaji. Lakini kuna wakati mmoja nilikuwa nimekaa kwenye madhabahu na tukaambiwa na wakubwa wetu ya kwamba hata kama wewe ni mchungaji una uwezo wa kuomba, even the angels malaika watoke binguni washuke, but you don't have any certificate, be ready to pack and go home. So hiyo kitu niliona ikiniuma kidogo, na nilitafuta ushauri, nikaenda kwa shule moja inaitwa Kamasha Primary, nikakutana na head teacher, nikamweleza hali zangu vile zilikuwa, na akaniambia kuna chance niende ni register mtihani kama private candidate. Nikafanya hivyo, njia zikafunguka, na leo nimefurahi kwa sababu nimeanza na paper ya kwanza mathematics, na imani ya kwamba nitafaulu. Labda kama kuna mimi ni mzazi, I'm a parent too. Niko na watoto, mtoto wangu wa kwanza amemaliza university, na akukule kuna kampuni inaitwa West Kenya. So akukule for internship, tangu aende kule hajaipata kazi yoyote. So hata pia ninaomba huyo mtoto kama serikali, huyo anaitwa Caroline, Nyarotso. Kama serikali ama mheshimiwa rais, rais wetu ambaye ni Uhuru, mheshimiwa William Ruto, aweze kunisaidia huyo mtoto apate kazi, aweze kunisomesha mimi. Natamani sana nisome, hata ni fly, nipae huko kwa mawingu, nikimbia hata kwa ndege, ama niwe pilot wa ndege, na nitashukuru sana. Labda Frederick, kile kitu ambacho kilifanya ukaacha shule ilikuwa ni nini, na uliacha lini, na una labda pengine mbona saa hizi ni mambo tu na kusomea huyo mambo ya uhubiri, ama unatarajia labda pengine baadaye unataka kusomea kitu kingine tofauti? Mimi naomba hata niwe pilot. Naomba, natamani nipae huko kwa mawingu, niwe pilot wa rubani wa ndege. Na mimi nilikuwa mara yangu ya mwisho kutoka shule ilikuwa mwaka wa 1994. So wakati baba alikufa, maisha ikawa magumu. Mama akatuacha akaenda. Sisi nikatafuta nisome, lakini nikashindwa. Niliachia darasa la saba, ilikuwa term 3 class 7. Ushauri wako kwa watu tu wengine huko nje, labda pengine watu wasome, watu watafute wasome, kwa sababu bila masomo hata kuwa class representative, hata pre-unit representative itakuwa ngumu sana. Lakini ikiwa tutajitokeza tuende tusome, at least tutakuwa mahali. Alafu this is my request to the government, that these years KCPE is the last. Hakutakuwa na mtihani mwingine wa KCPE. Na kuna watu ambao pengine hata hawakujua huu mtihani ni wa mwisho. So ombi langu kwa serikali ni serikali iweze kupeana chance nyingine kwa watainiwa wengine, wale ma private candidates, waende wa register, hata kama watapeana nafasi ya 2024, wawasaidie pia wao wengine wawe mahali. Alafu jambo lingine, mimi naomba kupita huu mtihani. Na nikipita, ninaomba mheshimiwa Ruto anisaidia hata nipeleke ama waheshimiwa ama muisani yoyote anipeleke high school. Mimi niko tayari kusoma, no matter niko na watoto wako shule. Nikipata huo msaada, mimi nitasoma, niko tayari, hata kama watoto wengine wadogo watanicheka, mimi sina shida, nitasoma. Sawa. Tumesema ulikuwa Kamasha, ukatoka Kamasha, bado umerudi Kamasha, miaka mingapi baadaye ndio karudi tena shule? Is around 29 years. Wow. 29 years, and God has done to me, and I'm very happy because today I have sat for the first paper, which is mathematics, and I'm very much sure that I'm going to perform. Oh, great. Yeah. Unatazamia utapata max ngapi? Mimi ninatarajia nipate not even hata nikigonga 400 ama nigonge 300, above 350. Oh, niko na watoto nane. Niko na watoto wanane, but wa mwisho ako grade, anaenda grade 2, I think. Ako grade 2.
grade 6 niko na mtoto mwenye anafanya grade 6 anaitwa Betty, Betty Auma. Blanda AC Primary School Buteri. Anafanya huko. Na mimi niko hapa Mumias inaitwa Mumias private school, yeah. I wish you well. Natarajia kwamba utapita vizuri. Labda pengine tupate sauti ya mama.